Kati, please, give me a chance. I'll be the best boyfriend ever, ever. Give me a chance, please. I'll still easy work. Easy work. It can't work, sorry. Ipati a chance, please. Easy work. Hata kidogo. Yani usto uliniita mali nilikuwa, nikuje hapa, hiyo ndo story unaniambia. Kama ulikuwa unajua easy work, mbona ulikubali kuja? Mbona ulinidisappear hata in the first place? Hii mambo ya kula pesa ya watu. People are struggling to get your pesa. Hata sikuwa nakudai. Sinajua una date Brian, alikuwa amenituma nikuje nikutest. Kama unaweza ingia box. Mimi nimekaa uongo.